niambie. Kwani unaishi wapi huku? Ah, huko around 2. Wapi huko? Hapa karibu hapa kwa hii. Juu imekuwa long time. Sinaendo nipeka shot kamoja. Ah. Oh. Kamoja. Umemiss shot. Ndio. Sawa, twende. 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 Kamoja. Sasa. Twende. Haya basi, wacha twende. Twende. Alafu sasa kwako ni mbali? Hapana, ni hapa tu. Hai usinikalishe juu kuna. Ni hapa tu. Kuna mahali nimeitwa msosi lazima. What are you saying? Sawa. Sawa, acha. Na hivi kuja huku. ni hapa. Tumefika. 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 I can't wait. You can't wait. Mungu aitanze kitu alikwanza. Twende. Ni hapa sasa. Kumbe unaishingi huko? Ni hapa. Mama uko na nyumba nzuri. Sasa unanipelea wapi? Kuja. Sawa. Hii imeenda. A few moments later. Wah, imetosha sasa. Ilizuru. Wale gula. Imagine unajua size yangu kabisa. Yeah! Nilikuwa ni kwa kipanda kingine kaka. Bye.